Kwa majina naitwa Phoebe Jeffa, mkaaji wa Mwakirunge Ward, kijiji cha Gung'ombe. Mimi ni mwenyekiti wa shule yetu ya ICD hapa Gung'ombe. Tuliketi kama wana kijiji wa Gung'ombe kwa sababu sisi tuko mbali sana hapa na ICD. Tukaona ni afadhali tupange mikakati yetu ya kwamba tuone ni njia gani tutafanya mpaka tufaulu ili na sisi pia tuwe na ICD hapa Gung'ombe. Ingawaje tulikuwa na changamoto nyingi, lakini tunashukuru Mungu maana alitusaidia mpaka kufikia saa hiyo. Mradi una miezi ya kuhesabu kama miezi mitano hivi na tunaendelea, isipokuwa sasa kuna changamoto nyingi ambazo tunazipata, maana ni mahali ambapo huku kuna shida nyingi, hali ya uchumi uko chini sana, lakini tumejikaza, tumejipa moyo mahali tumefikia. Tunaomba Mungu atusaidie tuendelee, ili kwamba hata mambo ambayo yako mbele yetu, kuna jengo tunataka tulianzishe, ni kwamba tunaomba tu misaada kila mahali. Ni nani atakayejitokezea kusimama nasi kwa ajili ya jengo letu la ICD? Hayo watoto wetu wanateseka, wanachukua kilomita 3 kuifuata ICD Digirikani Primary huko ambapo ni mbali sana, milima kushuka na kupanda. Wakati wa mvua pia watoto hawaendi shule, wakati wa kiangazi watoto wanagonjeka kwa sababu ya jua ni kali, hawasomi kwa sababu ya magonjwa ya kila aina, ni kwa sababu ya ICD yetu iko mbali. Kwa majina naitwa Jonathan Chimbio, mzee wa mtaa wa Gung'ombe. Mimi ndiye mbaye naongoza area hii. Kusema kweli, watoto walikuwa wakiumia hasa wakati wa mvua, wakitoka hapa mpaka Digirikani Primary School, wakifika kule hawasomi, kazi yao ni kulala. Ndio tukakaa pamoja na tukashirikiana na tukaona heri tuweke hii ICD. Kwa hivyo hata mimi ninaongea kwamba hata governor anaposikia kilio hichi ajawe na imani, atoe kile alichonacho. Mbunge hivyo hivyo, hata MCA hivyo hivyo. Kwa jina ni Edward Ndeje, natoka Maunguja, lakini ni mwenyekiti wa Mwakirunge Ward Citizen Forum. Na katika hii kamati ya Mwakirunge Ward Citizen Forum imebeba wanakamati katika kila vitongoji, hasa katika hii Mwakirunge yote. Kwa hivyo tunauliza ni matatizo gani ambayo yanaathiri katika hizo sehemu zao, na tukiambiwa hiyo kamati wewe na keti, halafu inaweza kufuatiliza ili tuone kuwa hilo tatizo naweza kupata suluhisho. Hiyo ndio ambayo imefanya mpaka hii shida ya ICD huku ikawa inatuleta karibu na hawa na kamati huku, ili tuweze kuwasaidia ama kuwa pamoja, halafu tuweze kuwa wanaweza kufanikiwa.